Jambo kanisa la Bwana, kwa majina naitwa Iman Bisi mwa Filemo, na tunashukuru Mungu kwa huduma ambazo ametupatia. Kweli ni neema tu, na najua avec le temps tutaenda tunagundua ni nini Mungu ametaka juu yetu. Nashukuru sana kwa baraza kwa kunipea nafasi ili nisimame tena hapa. Zaidi nashukuru baba mchungaji. Mungu wake aendelee kutubariki. Siku ya leo nakusudia kuongea kwa ajili ya theme kidogo inasema la valeur de la grâce ou l'importance de la grâce. Yani samani ya neema ya Mungu juu yetu. Na kwa ile hali tutasoma neno la Mungu Esther 2:17, tutasoma ile kitabu Esther 2:17, tunasoma na Mhubiri sura 5:15 yake. Alors, utaelewa ya kwamba hakuna kitu ya muhimu ama ya samani hapa chini ya jua sawa vile neema ya Mungu kwa maisha ya mtu. Hakuna kitu kia lazima hapa chini ya jua sawa vile neema ya Mungu kwa maisha ya mtu. Mtu asikushitule na nyumba wala gari. Mtu asikushitule jua naishi muvile. Kwa sababu bashenzi mingi banaishi muvile. Na mshenzi ni mtu mwenye hajue nuru. Ijapokuwa nuru ya ulimwengu hii ni Jesus Christ. Alafu mkristo hata ukiwa uko kuvilaje, kama Kristo yuko ndani mwako, wewe si mshenzi. Haleluya. Wewe si mshenzi. Ndio maana mtu asikuintimide na usianvie mtu, kwa sababu kitu kia maana chini ya jua ni neema ya Mungu kwa maisha ya mtu. Haleluya. Kitu kia muhimu hapa chini ya jua ni neema ya Mungu kwa maisha ya mtu. Neema ya Mungu haiwezi patikana kwa masomo. Ndio maana hautakutanaka mtu mwenye ni graduate, mtu mwenye ni licencié au mtu mwenye ni docteur mu neema ya Mungu. Neema ya Mungu haitapatikana Dubai, neema ya Mungu haitapatikana China wala Ulaya. Neema ya Mungu haipatikani ndani ya jamaa zetu. Neema ya Mungu inapatikana kwa Mungu peke yake, na anampatia yule ampendaye. Bwana Yesu Kristo asifiwe. Neema ya Mungu ingelikuwa inauzishiwaka, mie na wewe hatungelikuwa mu sehemu ya watu wangeliuza neema. Kwa sababu gani? Kwa sababu ina bei kali sana. Neema ya Mungu ina gharama ya mingi sana, kiasi ya kwamba nyumba zenye parcelle zetu tumeuza, nyumba ambazo tunalalia hazingelifanya gharama ya kutufanya tukue na neema ya Mungu. Alors, saa zingine tunaimba neema ya Golgotha ni kama bahari kubwa, lakini tunashindwa kuelewa ni nini samani ya hiyo neema. Unajua kumwona mtu kiana analewa kiasi ya kwamba anajikoyolea na anashindwa simama kwenye kitu anakosa ni neema. Kumwona baba mzima mtoto wa 16 ans iko naita baba wa 70 ans mon bébé, kitu kenye hapa banakosa ni neema. Utaona saa hizi dada amesoma na iko kwenye na nyumba yake, lakini bwana anakosa nini? Nakosewa neema. So utamwona dada ni mzuri sana, anatembea, unasema ndio, kumbe iko na sida. Kitu kenye hapa watu wanakosa ni neema. Batu banauana, mtu anapana karo, mtu anapana makuta jua uwe wengine. Kitu kenye hapa watu wanakosa ni neema.
Hata kulala na kulamuka usione ni jambo kawaida, kwa sababu kuna wengine walilala kama na sisi lakini hawakuamka. Jua kama ni neema ya Mungu. Hakuna kitu ya samani kama neema ya Mungu kwa maisha ya mtu hapa chini ya jua. Ndio maana wewe ukiipata, shikamana nayo kwa mikono miwili. Na kubali batoshe kila kitu maisha yako, lakini wakuachie neema ya Mungu. Pointi ya kwanza, neema ya Mungu inampatia mtu kitu asichostahili. Neema ya Mungu inampatia mtu kitu asichokistahili. Agano la Kale mwanamke asingelihubiri neno la Mungu. Lakini katika Agano Jipya neno inakiafanya nefu mwa mtumbu ya mwanamke. Ijapokuwa Agano la Kale walikuwa wanasema hata katikati ya umati wa watu mwanamke hana neno la kusema. Yani kulikuwa sheria yenyewe ilikuwa imemfunga mwanamke. Asa kwa sababu ya kuvunja ile sheria, neema inakia jipresente mwa Agano Jipya mtumbu ya mwanamke panda 9 mois. Inamaanisha neema inampatia mtu kitu asichokistahili. Kuna bamama katikati yetu hapa abangelisema msiku zilipita. Kuna bamama bebako hapa abangejipresente katikati yetu msiku zilipita. Lakini kwa sababu ya neema, leo Mungu amebafanya bakwe batu bakubwa bakuongea na banasikika. Kitabu cha Mhubiri sura 5:15 yake inasema ya kwamba kilichokosa hakiwezi kuhesabiwa haki na kilichogunjama hakiwezi kunyoshwa. Lakini wakati Yesu Kristo yuko naingia mtemple, anakutanana na mwanamke. Mwanamke alikuwa amegunjama, na japo iko mwekalu lakini anakunjama mgongo. Asa sheria ilikuwa imewaka, sheria ilikuwa imewekwa juu yake kusema ya kwamba kilichokunjama hakiwezi kunyooka. Asa na alipoingia vile depuis enfance yake, kwa sababu ya sheria ilimfanya aendelee mpaka miaka ya uzee na iko vile. Lakini sikia, sali kutanana na Yesu Kristo, neema ikaingia nyumbani mwake, na wakati iliingia ikamnyorosha. Inamaanisha neema ina nguvu ya kwenda odela ya sheria. Hata kama jamaa yako ilikuwa masikini, hata kama jamaa yako ilikuwa haiwezi fanya kitu, hata kama jamaa yako ni wakosefu, neema ina nguvu ya kukutosha pale na kukuweka juu tofauti na sheria ya jamaa yako. Neema ina nguvu ya kukutosha maisha uko ndani na kukuweka juu tofauti na fikira za wanadamu. Neema ni kitu kingine. Ikiingia kwa maisha yako, inakupatia vitu vyenye ulikuwa hustahili. Mwanamke mmoja anamfuata Yesu. Mwanamke mkanani anamfuata Yesu, anamwambia, baba, njoo umuponye mwana wangu. Yesu anamwambia, chakula yangu haiko ya kupatia watoto ya imbwa. Nyie mko maimbwa. Chakula yangu haiko ya kupatia imbwa, chakula yangu ni ya kupatia watoto yangu. Mwanamke anamwambia, baba, ndio, malgré que chakula yako hawezi ipatia imbwa, amejua kama imbwa inakulaka makombo yenye litoka kumeza ya bwana wake. Yesu anamwambia mwanamke, chakula yangu ni chakula ya watoto yangu, siwezi ipatia maimbwa. Mwanamke anazidi kumwambia, meme imbwa inakulaka makombo ilitoka kumeza ya bwana wake. Alikuwa anaongea kusema ya kwamba kanisa ama sisi mataifa tulikuwa hatuhesabiwe. Mie na we tulikuwa mfano wa imbwa, tulikuwa mfano wa nyama, tulikuwa hatuna thamani yoyote. Lakini Yesu Kristo kama mkate wa uzima alishuka kutoka mbinguni na sisi tukamupokea kwa sababu ya neema.
kwa sababu ya neema tukampokea. Inamaanisha neema ina nguvu ya kutupatia vitu vyenye tulikuwa hatustahili, tulikuwa hatuna thamani, tulikuwa hatuhesabiwe. Yesu alikuwa hatuangaikie, ama mbingu hazikuwa zinasiege juu yetu, lakini kwa sababu ya neema tukampokea Yesu Kristo. Uko gisi huko ni kwa sababu ya neema. Aibu ngapi ulikuwa utakuwa nayo leo hii? Aibu ngapi nilikuwa nitakuwa nayo? Aibu ngapi tulikuwa tutakuwa nayo sote hapa kwa hizi siku? Lakini kwa sababu ya neema, hata balozi basimame, hata bachawi basimame, hawawezi zuiza kazi ya neema juu yako. Hawawezi kuizuiza. Kuna batu ambao masomo yabo aingelipapatia chance. Kuna batu ambao connaissance yabo aingelipapatia chance. Kuna batu ambao akili zabo azingelipapatia chance yoyote. Kuna batu wako mu gouvernement, hawakukuwa na mtu wa kubatia ndani. Hawakukuwa na mtu wa kubatia ndani, lakini kwa sababu ya neema Mungu amewasimamisha imara, amewapatia nafasi. Neema ikiingia yule yako, hakuna mwenye anaweza izuia. Sikia, fie mwenye kuna neema yule yake, haangali yake mariage mkio. Fie mwenye kuna neema yule yake, haangali yake ndoa kusura yake. Paske hata kuwe na sura saa mtu mwalifufuka, kama neema iko yule yake, my God, mariage inawezekana. Hata kama hayasoma, mariage inawezekana. Ambia mwenye karibu yako, usiangalie kuinuliwa yangu nje, ila angalia neema ya Baba iliyo juu yangu, neema ya ukoo, ya ufalme ambao una mali na utajiri. Ambia mwenzako, usiangalie kuinuliwa yangu nje, lakini angalia neema ya Mungu ambayo inaenda nizidisha zaidi. Niko natabiria mtu mmoja kwamba neema ya Mungu itenda kukuzidisha. Hata kama ukusoma, hata kama jamaa yako haina kitu, neema ya Mungu ina nguvu ya kukupatia nafasi. Napenda neno lake sana. Anasema ya kwamba niliacha wenye akili ya dunia na wenye hekima ya dunia hii, nikawachagula bale bapumbafu wenye habana akili. Ndio mie na wewe. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya neema. Neema ni kitu kingine, ikiingia juu yako inafungisha maadui kinywa. Hata kama balikuwa na wazia haiko we, lakini kishuka juu yako maadui banafungiwa kinywa. Na hata ulozi, hata uchawi haiwezi zuiza neema ya Mungu juu yako. Haiwezi zuiza. Hata masemi ya badui haiwezi zimisha, haiwezi zuisha neema ya Mungu juu yako. Hii ni probleme ya neema, haiko probleme ya masomo, haiko probleme ya matematike. Non, haiko mat probleme hii. Question tu kono ni question ya neema. Ikikulokalize haiangalie ni komine ya wapi uko amo, haiangalie ni territoire ya wapi uko amo, haiangalie ni village gani ulitoka amo. Neema ya Mungu ikikulokalize kwenye huko, haimaanishi uko mtoto wa nani, inakukamate na kuinua gisi ulivyo. Niko nasema ya kwamba neema ya Mungu itakupatia vitu vyenye ulikuwa ustahili mwa hii siku ya leo. Hata kama balikuwa banasema hautaendelea, siku ya leo niko natabiri neema mpya juu yako, ambayo itakupatia vitu vyenye ulikuwa ustahili. Chance utazipata, watoto yako watazipata. Neema itakupatia kenye ulikuwa hauhitaji. Neema itakuexige hata kama ulikuwa hutaki kitu, resite. Neema itaexige resite kutafute wewe. Ni probleme ya neema. Haiko geography,
Ndio neema, hata ukuwe mtu mwenye unatoka Kasie, neema ya Mungu ina uwezo ya kukulogota na kukutofautisha. Pointi ya pili, neema inampatia mtu kibali. Na